Okay, namba 38 bado niko na mkalongo kweli kabisa baba Akram, mwanzo mwisho hakuna shaka, mtoto kama kawaida. Jipatie huduma hizi hapa, kuwa smart nyumbani kwako, ofisini kwako, kwa kupata huduma hizi kwa bei poa kabisa mtoto wangu. Unaona mambo haya? Bidhaa zote hizi hapa kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba ni kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Miliki kilichokuwa kikubora ofisini na nyumbani kwako. Garantia unapewa ni kwa bei rahisi sana tu. Basi usikimbilie tu kwenye maduka tu, elimradi tu ukajua kwamba hapo ndipo huko, basi ndio sehemu unakuja kudakishwa. Hapa kitu imepimwa, imepimika. Zaga kama hizi hapa za ukweli kabisa mtoto kama kawaida. Basi hapa tunapiga bao na wengine wafuata nyuma. Si mchezo, ni kizaza. Basi karibu sana kwetu kwa baba Akram kwa ajili ya kujipatia huduma hizi hapa safi kabisa mtu wangu. Na zile movie kwa bei ya jumla pamoja rejareja ziko zimejaa za kutosha, ni kila siku na kila wakati. Kwa huduma zote ziko hapo, basi unaweza kununua external pia ukajaziwa mzigo wa kutosha kabisa kwa bei poa. Anapatikana katika viunga vyote vya Moto Town Kilimanjaro. Andika kwenye mtandao wa kijamii baba Akram, iwe ni Instagram, Twitter, basi utamkuta pale ametulia. Basi una chat mawili matatu, unafanya biashara. Unaona mambo haya? Yale masingo move makali kila siku na kila wakati. Kwa namba za simu hizi hapa, basi tupo mahali kokote uliko wewe. TZ nzima, hakuna shaka, hakuna kujali, hakuna kuogopa, tupige bao. Karibu sana. Yep. Basi episode ya 38 hii hapa. Turi alikuponika. Odingi kaenda mpaka huko. Ndio. Kaenda kukutana na kaenda kumuona ujamaa hospitalini kule. Anataka ndio. Aye, akashauri kitu kimoja. Ayo, kiroki tatimion. Chonsengyeonbun anin couple odikkesseo? Kwamba anashauri binti yake na huyu. Yani binti yake na kijana wa huyu mzee waende nchi za nje wakasome masuala ya biashara. Mambo atakuwa kwa vizuri. Tena waende nchi za nje. Corona hakuna mimi mtamnika. Baada ya masomo yao, basi wanaoana. Hii ni idea nzuri. Kwani usisome nchi za nje? Corona hamiani. Kijana, manake wakikaa wakisoma kwa pamoja, ndio utaelewa kuhusu bari ya ndoa yao. Yoshi harami chini hapida. Lakini kwa wafanya biashara wachache, hii ndio talent ya biashara zao. Mimi najua hilo. Huyu ni babu yake na ule binti. Bado anatengeneza mambo ili binti yake, huyu mjukuu wake Are, awe karibu na mzee. Mzee hataki. Anajua kuna binti mwingine ambaye mke wake anamtaka awe kwa pamoja. Babu alishaenda huko tayari hospitalini kumuona rafiki yake, anamtengenezea mjukuu wake njia. Na mjukuu wake ndio huyu, kuna huyu kijana hapa ambaye ndiye babake huko pale hospitalini. Bado wanaenjoy. Unaona eh? Wana date bado mpaka kwa sasa hivi. Alipoona kuna watu wanacheza game hapa, Listen, basi
akili yake huyo kijana mtala bwana baa sojo ilienda mbali kiasi fulani. Na mambo hayo. Sasa hivi nikifuruge tumta. Alimkumbuka binti siku hiyo. Akiwa anafanya utani utani, cheza cheza nini niaje mara. Kumbe walikuwa wanamuona kwa sababu alikuwa hajafunga mlango. Endelea, inafurahisha sana. Basi baadaye akafunga mlango. Mazo jamaa kwa amekwisha. Binti akashanga, vipi mbona jamaa anawaza? Yaani jamaa yuko hapa anamwaza yule demu mwingine. Lakini huyo ndo wazazi, basi nafikiri kwamba anachonga mipango babu yake na huyo binti kwamba awe na huyo mjukuu wake kwa sababu wote ni wafanyabiashara. Watoto wao wakiwa kwa pamoja, basi biashara zinakwenda vizuri. Lakini mshikaji kule anamwaza huyo binti, na wakati anapomwaza huyo binti, huyo binti yuko na msela mwingine huku aliyempa nafasi ya kudeti kutoka out kwa siku hiyo. Wanazunguka huko na kule. Sasa kwa sababu muda umeshakwenda, jamaa kaunda akimrudisha ubinti labda hiyo chance hatoipata tena. Sasa ni chukuda. Yaani manake bibi ukitabasamu unaonekana mrembo yani kwenye hii dunia yote hakuna. Yaani manake ukitabasamu hivi najisikia raha kiasi kwamba hata naweza kuishi pasina kula chochote. Mbona? Vipi kuna kitu kwenye uso wangu? Mbona unaniangalia sana? Nitu isana. Vipi kuna lolote baya kwangu aisee ukinicheki hivi? Wala mbona una wasiwasi hivyo? Jamaa ana wasiwasi, hajiamini, hana confidence. Akaambia jamani, asante. Na tumbai. Wewe ni mtu mzuri sana. Sana tu. Wala alikuwa isitiman. Tega ndikwaje. Yaani itakuwa ni tukio la kukumbuka sana kwenye maisha yangu. Hanya, hanga baba. Hani. Kwa nini ushawe kwenda Han River? Sisi mliaga jukaje. Hata mimi tangu nilipokuwa nimekuja hapa Busan, sijawe kwenda hata siku moja. Kwa nini tusiende Han River? Twende tukaenjoy. Akaamua kuvuta muda usiku wa kuendelea kuwa na huyo binti. Baba! Sasa huko Han River ndio mali jamaa kumbe yuko na ule binti, mtoto ule mdingi, babu yule binti, yule dingi, mfanya biashara wako hapa, umetulia. Nje. Ni mbona unaonekana umechoka? Ni bado ni zaidega? Halafu jeegironen ideaga tige jutarande. Anambia idea za babu yangu kuhusu masuala magame ni idea nzuri sana. Anasema nafikiri kwa mambo atakwenda vizuri. Mbona kila mtu anazungumzia magame ya 3D non-stop? Mimi nataka nibadilishe. 3D nataka nibadilishe iwe 3D animation. Kama chumba riyoroge. Animation maana yake ni vi. Kuna watu ambao wanatengeneza animation. Yaani anaweza kutengeneza kitu kikaonekana labda ni kweli. Yaani wakati unapocheza game, hiyo game inaonekana ukiangalia kama vile movie hivi. Si ushawahi kuona magame mengine? Unacheza wewe lakini inaonekana kama movie OG kabisa. Sio tu mtu akija mara papo akwambia hili ni game nini? Mbona ni game? Ah. Kuna game ambazo ni 3D animation. Ndio kitu ambacho mshikaji anasema kwamba anataka kampuni yake ifanye kitu ambacho ni tofauti. Unaona hii? Kwa kutumia kitu ambacho ni dhaifu, unaweza kutengeneza kitu ambacho kina talent kubwa kikaonekana zaidi. Sio tu mara papu unaoropoka au unakupuka tu watu wanaanzia chini. Hapo mahali mshikaji alikokuepo mtaala bwana Bao Sojo pamoja na yule binti Ara. Nipo ambapo mshikaji anapokuja na yule binti hapa, watafuta sehemu ambako kuna cafe, sehemu ambako ni nzuri, maeneo yake ni mazuri, basi wakae wapate kahawa, basi twenze tu wala usiogope. Ndio kama hivyo, hakuna shaka. Sasa yule ndiye sijawahi kuingia sehemu kama hii hata siku moja. Hebu tafute sehemu ambako kuna television, sehemu ambako ni nzuri. Sasa msela wakati kuna ubinti akashangaa, huyo demu wake anamwaza siku zote kuna msela mwingine. Na binti akawa amemuona ana kwa ana ameonana. Unaona hii? Basi ujue. Basi ujue. Date ujue. Una date? Una. Kwa nini unauliza? Ndio bwana kama njoishia bwana wewe ni bwana. Inaonyesha kwamba nyinyi wawili mnafani nyingi sana hii. Akambia ndio, si tuna furaha. Nga? Otri ya ugeza wame? Kroge. Kweli sauli ndogo sana. Mpaka tumekuja kukutana hapa. Si unaona kila mtu kuna mtu wake. Si tunakwenda zetu jazz bar. Jazz? Jazz. Kicho kiroge. Akambia usifanye mambo ya magumu kwa usawa hii. Binti punguza maneno yao. Kwa kuna zi. Mwanzi mbisho ni gigo no? Vipi mwana ni yaje? Na. Eh? Aka uwe jamae ni mbabe mbabe. Unaona hii? Mda wote ngumi mkononi. Binti akawa amemtuliza, akaambia basi sisi tuanze tu sehemu nyingine. Unaona eh? Azu charo ulindana na nje. Akaambia hani, inaonyesha kwamba nyinyi wawili mnalingana, mnafanana kweli kweli.
Ne ha nemmeno in danna. Ma di qui vuoi no? Sindi io non ho qua, come ne voglio essere con le cane? Sì, sì, tu? A cambiata niente, io non ho in sangue, non ho in moglie. Tende buona, ne ha di. Binti capite a mtuano giua, mshikaji ungumi mkononi. Kidogo tu kutamka zogo, akamtoa msela ni mkorofikorofi kiasi fulani. Uyu bwana macho ya kaiva kaona jilazi, lakini wakati anapoona jilazi yuko na demu mwingine. Huyu naye yuko na msela mwingine, lakini roho yake kamuma kwa sababu huyu binti roho yake nampenda basi ujio, sio huyu hapa. Huyu uko naye kwa kutoa machungu tu, lakini bado anaumia. Lakini huyu amefurahi baada kwamba binti kuona mambo kama hayo. Basi labda ndio atabadilisha moyo wake kabisa, atauteka moyo huyu binti bibi Hani. Hani, hey. Pazuri. Pazuri binti anapotezea tu, lakini roho yake inamuuma. Akili yake yote iko kwa Basu jo. Jamaa akambia ni kweli ni pazuri, pazuri sana. Kidogo acha sana. Ana mnashukuru sana kukuleta sehemu kama hii hapa. Mara kwa ghafla tena. Jamaa siliomba tu kwa ghafla kutoka out na udem. Alipoenda hapo kwa ghafla tu akaanzisha kitu kingine tena upya. Unaona eh? Akasema hivi. Kiona ale. Tuone basi. Kiona ale. Ndoa. Yana alijikaza kwa sababu kuzungumza ile neno kwa ujasiri. Binti alitoa jicho kodo. Alimshangaa sana maskini Mungu uchali. Ujasiri gani tena wa kusema kwamba kuoana inakuaje? Ndio kama hivyo. Basi leo jamaa alimfungulia mlango binti. Ni mtatizo? Tuna mungo nya? Akambe kwani mimi sina mkono mpaka unifungulie mlango? Hajirani. Huyo Hani alikuwa ni msichana wako. Uone kwamba angekuwa hapa angekusema vibaya kweli kweli, labda umelishwa limbwata. Lakini unamfanyia vibaya jamani huyo Hani wewe. Akambe mimi sijui kama namfanyia vibaya. Inaonyesha kama singelikuwa mimi, basi mimi wewe ndio ungelimfanyia mabaya kama haya. Hiki kurasimzikiti. Kweli kabisa. Na maana kwamba ningeumia kweli kweli kwa sababu kwa Hani inamuumiza. Je, ingelikuwa mimi? Maskini Mungu. Binti alipokomerudi nyumbani kwa kitendo au kila alichokomekiona, roho yake iliendelea kuuma kwa sababu bado mapenzi yake yako yamestaki kwa mtaalamu bwana Bao Sojo. Mambo haya. Na kumbuka nakaa kwao kabisa. Anaishi kwa kina Bao Sojo. Mimi ni bogo. Mimi ni bixin jo bogo. Kuriki bodo zanyeonida. Mulon. Mimi. Mimi ndo kitari su itta. Anakumbuka jinsi msela kumbe ji baada ya kusema kwamba moyo kumbe kuna maneno aliyokuwa amezungumza pia. Akaambia kwa nini wewe na mtu ambaye anaonekana mtu mwingine? Mimi nimesubiri kwa muda mrefu. Miaka 4 na kusubiri tu. Hata pamoja kwamba ulianza na msela miaka 4 na kuzingua. Mimi tunasema ana watu wengi, lakini mimi moyo wangu ni wewe tu. Siwezi kukubadilisha tafadhali, nafasi yako ni moja tu kwangu. Iko akambia lakini jogu. Lazima niseme Hani kwamba ninakupenda. Aliyatathmini maneno ya uchali akaona mbona washikaji wengine wakuwa kwa serious na mimi sasa, lakini moyo wake unadai kwamba hawezi kumtoa kwenye moyo wake huyu mshikaji. Akambia lakini ndio bogo juu umeniambia ukweli, lakini naona kama vile bado umechelewa kwa sababu toto pa say niki. Anakumbuka yule binti alivyokuwa amesema kwamba wao wanaenda jazba. Huko jazba kuna mambo mengi sana ambayo watu wanafanyaga. Mbona namfikiria huyo mshikaji tu Bao Sojo? Ngoja nilale. Hata usingizi siku hiyo kupata. Mara kidogo. Chini ni shinya. Umesharudi nyumbani? Chini. Wewe unajua sasa hivi ni saa ngapi? Yoransha. Saa 11. Pesa. Maeto anakubasa na kutoni. Ndio tu. Ya semekana kwamba unatoka una date na ule msichana ule mtoto ule mwekezaji au siwe? Ndio mahali kila siku unapokwenda. Binti anapotoka akakuta mamake na mshikaji anamuuliza mwanae. Insana. Hawasitemi kuna nunga anyewe. Usije kujikuta unafanya hivi kwa sababu eti wewe unataka huyo mzee, huyo babu yake na huyo binti awekeze kwenye kampuni ya babako. Hiyo sio mapenzi hayo. Adri kruki mlayo. Kwa hiyo chalia akachungulia kwa kule akakuta binti anasikiliza juu, akaamua kumropokea mamake kwa makusudi. Naye nice, alimuona binti kuna mtu. Akaambia kuona mdadisie. Natoka naye kwa sababu nampenda. Wala sio kwa sababu eti babu yake anatakiwa kuwekeza kwenye kampuni yetu. Nampenda. Tuante.
Buonanotte, nyama. Ndaja. Hiyo si ndo sababu. Si njoo? Baisi unajua kambi, hebu niache bwana, mimi nampenda ule msichana bwana, ndio maana natoka naye. Sio kwa sababu ya makampuni. Sasa ili asikute kwamba alikuwa anasikiliza. Akopita si akajikwaa. Mshikaji akajikuta amemkuta hapo. Maana kichumba cha huyo binti na chumba cha huyo msela vinaangaliana hapo hapo. Nzamne. Akambe umerudi lakini umechelewa. Fulani tutura. Akambe anaonekana kwamba na wewe ulikuwa na wakati mzuri sana ule msela kule. Chemiko chinjaraku. Akambea si bora yeye. Ndugucharam. Hana vikwazo na mambo mengi wala hajabanobana na watu wengi kama wewe. Nilifurahi ndio. Basi mpaka dakika ya mwisho kuwa na tumaini hilo hilo kwa heri. Jamaa kafungua mlango akazama ndani. Lakini msela roho yake inamuuma. Binti naye kaamua kusema hivyo kwa yeye ni usike. Jamaa yuko hapa. Roho yake inamuuma. Naye anampenda lakini hataki kudhihirisha wazi. Bado ni mgumu tu. Nasema kwamba hatumsomi msela. Chumbani mdogo wake na mtaalamu yuko hapo. Chalea alikuwa jalala. Anafahamu kinachoendelea baina huyu. Anafahamu kinachoendelea baina huyo binti anaishi kwao hapo. Anafahamu kuhusu msichana mpya. Dada amekwenda awasimulie wenzake. Ehe. Dada. Kobe kujua akakutoa. Anakuambia kama anataka kukuoa. Ukamwambiaje? Hebu tuambie ulimjibuje? Kama mimi sikujibu kitu chote. Kwa nini sasa usijibu? Charming na nande. Akambia unafahamu kwamba Jugubo ni mtu babu kubwa sana. Ba solomon ni binti anduro. Kuruke kap. Unaona eh? Utamnde tu. Kwa ghafla tu anataka kunichumbia. Tundulagine tsiman. Nilishtuka nikashindwa kumjibu. Ah, kwa nini tunamjitora? Laini sio dili kubwa kiasi kwamba mpaka kujikuta kukubali kutoka naye. Kwa hiyo wewe utampatia wapi mtu mwingine? Mtu kama ingelikuwa ni mimi, kweli kabisa ningemkubali Bogojo. Maanake inaonyesha kwamba wewe Bogojo ni bora kuliko hata Baisojo. Baisojo kila siku anaonekana na wasichana wengine. Dada akakumbuka ni kweli. Anaonekana na msichana siku zote. Akaanza fikiria kuhusu ile swala. Maanake hauoni mimi nafikiri kwamba huyu Baisojo anakuja kumuoa msichana afu anajikuta anateseka. Lakini hebu fikiria zaidi kuhusu Bogojo kama alikwambia kwamba anakupenda. Angalia nani bora zaidi. Kwanya. Usinyenge chaje? Unanielewa kitu ambacho ninachokuambia? Akaambia ni kweli mimi nimeshakupata wala ile tabu. Ah, marafiki zake anambia ni bora Bogojo kuliko Baisojo. Unaona eh? Sasa huyu Hara anaiteka mawazo mtaalamu Baisojo. Yuko hapa nyumbani kwa wana yeye hela. Kila siku ni shopping. Akambe umepiga black. Unapendeza? Omigita na? Ipi nzuri kati ya hii? Nje. Iyo white iyo? Nezinga kutu. Akambe hata milikuwa nafikiri hivo? Mashopi ni ya kutosha. Ubinti babu yake kisi na pesa? Unamambo haya? Jamaa sema nitakulipia. Dada akitaka kulipa kama nashukuru. Basi na mimi nitakunulia chakula cha usiku. Hebu tafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kwenda kula chakula. Hawa wanae pesa. Unaona? Pesa ni ya kutosha. Dada anafikiria kwamba hebu jaribu kuangalia nani anayekufaa kati ya watu wawili. Tunatana. Sikutana. Unaona eh? Mara kuna mtu akamgonga ubinti kwa makusudi hapo. Hapo anagongana kwa sababu binti ana mawazo, haoni njiani. Haoni. Mkobaki unadondoka. Nani anamsaidia? Ni huyu kiwembe kiwembe huyu. Unaona eh? Akamokotea lakini akipiga jicho hachezi mbali na umsela wake. Ana maana maana kama mlitoka shopping. Bwana sisi tunakwenda mamsosi nini sinofahamu. Kweli eh? Wataka kuja pamoja nasi? Ah. Dada hajafurahi. Kroka? Unapenda? Nachikaza. Kiroho mbaya. Akambe kwamba sisi twende kama vipi? Nachikaza mchezo. Akambe vote vile. Unakuja hauji mimi sikuombi sikubembelezi wewe twende. Au kingine ni kako tu. Akana hata nyama mzee lakini kanavukua kinganganizi. Laini huyu hapa. Ah mafuta hii mzee. Sasa sijui kwa majamaa haoni. Eh? Bala. Msikia godi. Eh? Jamaa yake eh. Bahar dur kuma dreda buysunlar. O yürü. Yani siku nzima tu nini kwamba unafanya kazi mbavu kabisa wewe. Bogojo, tangu atoke out na mtoto huyu mzee, alifurahi. Sasa cha ajabu, chakula wanakuja kwenye hoteli ya babake na huyu binti hapo. Babake na huyu binti Hani ndo mwenye hoteli huyu hapa. Hani. Nini cha ajabu mzee akiangalia, mbona huyu jamaa yuko na binti mwingine? Wakati. Kwa hiyo hapa ndo kwenu.
예, 아빠 너 꿰뚜? 아, 오, 아니야, 그건 중국아. 60년 전. 오지, 니니. 한번 봅시다. 미미노나 픽카파. 호텔이 나 인베스트에 딱히 바니면 카스티니. 이나오소에 품쿠바. 좋은 회사를 한대요. 아, 깜비야, 와네니, 와나니. 무슨 jamani wanashobokea kabisa ili ili mzee ajue kwamba huyu kijana hamfai binti yake manake leo kaja na binti mwingine. Unaona vitu kama hivyo hapo? Prende. Kageka domo yepuneyo. Jamani semeno ni nzuri. Basi Bogojo akaandaa kwa sababu ndio federation hapa akawahudumia wote watatu. Takonde. Akamwambia sasa hapa ni pazuri, chakula ni kizuri kuliko hata huko kwingine. Sungjolong sungjit sojo sojo mainin juga ya apa nih VIP buana mida bas takula vizuri akula shaka pigiani diko bara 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 kasih kula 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 ipiwa mungana hizi tambezi mbana kuna kitu zinawe kwa hivi hapa kuna juko mbempure inaito vinegar taka najunge unaone mungi gidae kuna koroge koroge kidogo hapa hivi aaa kukuna Tatu bulasto. Hata mimi nilikuwa sijui. Sema kweli. Of course. Bula. Sio ngumu hata. Wenyewe kuleni bwana, hakuna shaka. Harike mwine. Wewe ni mtu tofauti sana mshikaji. Hmm? Lazima atakuwa ni mtu mwema sana. Akaambia boyfriend wako anajua sana eh. Anamwambia udemo hapo. Ndio. Isangage andago hindemen ande. Basi tuleni bwana. Manake maneno mengi anamlisha mshikaji. Na mshikaji anakula mbele ya babake na huyo binti hapo maskini Mungu. Mbona ni kizaza? Si mchezo. Mambo. Your imagination. Imagination will be captured in a game. Yaani jinsi mlivyokuwa mna imagine na taarifa zenu mlizokuwa mezitoa. Kumbe mnaweza kutengeneza kitu kama game. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatoa mawazo yake. Kwa hiyo ile game ndio inatengenezwa ambayo ni 3D animation. Ni mambo haya. Na ilikuwa ina mafanikio makubwa kwa sababu kijana ana talent kwenye kampuni. Akiwa anaongozana na mwekezaji mkubwa pamoja na wataalamu ambao ni genius wa kutengeneza magame. Hilo game inaonyesha kwamba litakuwa ni babu kubwa. Hapana, animation ya wakati. Kweli kabisa, inaonekana kama vile animation king chali huyo hapa. Aje tanshigane. Wewe sio mtu rahisi rahisi hivi kama jinsi nilivyokuwa nimezoea. Basi anapendelea sana kupata wawekezaji wengi kwani hilo game litafanya kazi vizuri. Wawekezaji ni watu ambao wanaweza kurusha hata matangazo kwenye hilo game. Ni watu ambao wanaweza kutangaza biashara kwenye hilo game. Ni watu ambao wanaweza kuweka udhamini mkubwa basi kwa mafanikio yao pamoja na wale wenye kampuni hiyo. Na mambo yakawa kwa vizuri. Mzee msifia kijana. Au sio? Mimi nitamleta Hara hapa. Lazima Hara wepo hapa ili akupe company. Wewe ndo babu yake na ule msichana. Unaona mambo haya? Nyumani. Hello. Binti amekwenda nyumbani. Amekwenda kumuona mzee. Manake nafikiri kwamba mzee karuhusiwa kutoka hospitalini huko hapa. Mama naye anampenda huyu binti ndio kijana wake amuoe. Naye akamleta akamkalisha hapo kwa makusudi. Binti anajitambulisha anasema kwamba jina lake anaitwa Yura. Inaonyesha kama alishakuonaga kabla. Hani랑 Hani 동거하는 건 알죠? 나 kijana wangu. 네. 와메소모 tuko pamoja. Mama anamfanya ubinti asije tu speed speed kwenye mapenzi ya watu. Mama hamtaki ubinti mgeni mjanja mjanja huyu. Anamtaka huyu anaishi naye maskini ndio yawe na kijana wake. Na mambo hayo. Akamili nilinunua kwa ajili mle. Eh jamani binti yangu. Basi ni keki za mchele zokuwa pale. Kanyage. Hata huyu binti naye alipaki hivi vitu. Basi Okshi Oani랑 다르네. 떡이 뭐. Funga mdomo wako, keki nzuri sana hizi. Haa, nani keki ni magabe. Kambeo, jamani, ngoja niangalie ladha hizi keki jamani. Mzee uko hapa. Mzee watu anacheka tu, yeye ni mgonjwa lakini anaona da hapa kuna wakati mgumu sana. Ngoja mimi niondoke hapa kwa sababu ya mazungumzo. Da. Hata dogo naye anasema hata mimi naondoka na baba. Hebu ngoja tuangalie. Mademu wawili kijana mmoja. Inakuwaaje? Kila mmoja anataka nafasi hiyo. Kijana asomeki. Ama simu anaangaliana mwisi vili metokia wapili dem. Dada ya naibu anacheka ana kumalia mpaka mapenzi yake yakae kwa sawa.
Hapo hapo kwa ana tabia kumlisha au leta bwana nili bwana niaje? Mama kama chukio kijana kivipi? Ne aidiligin haji ma. Akamia mwanangu. Mai pigunan somkyokeyo. Igijogigo anya. Akambia ne huyu binti ashaniambia kwamba ni mtu mbinafsi hata kulishwa hataki sijui nini. Kunde? Dada anasema sio kweli eti ndivyo jinsi ulivyo. Toto. Mimi ndo mamake namjua ni mtu anapenda kuboa sana watu. Tiku. Kweli kabisa yani utajilazimishia. Muda wote ni mzee wa kusoma tu mavitabu tu huyo. Mama anamponda kijana wake ili binti asimkubali. Kumbe anamtengenezea huyo binti mwingine mazingira. Una mambo hapo? Vitu kama hivyo hapo. Tiku. Toi nzuri. Dada kila kitu anachoambia anapinga, anasema mbona yuko hivi, yeye anamsifia. Manake anamtaka mteke mazima. Mambo vitu kama hivyo hapo. Bara. Kuchezo kuchujunun ge. Kido yujun ge baro je eopaekseumjo. 정말요? 나도 그런 적 있는데. 와 진짜? 너 진짜 그런 적 있어? 아, 그래요. 아유, 둘 다 헛똑똑인가 보다. 백승조 똑똑한 거 같죠? 마이스리 anaonekana smart lakini ni mpuuzi huyu kijana wangu mimi namjua. Hana idea yoyote na fikra zake na mawazo yake. Yaani manake akimpenda mtu anamsababishia matatizo tu. Mimi ndo jinsi nilivyokuwa namjua mwanangu mimi hapa. Sara maamiraneng ke. Paka mweke mtu moyoni. Oh, ni kitu ambacho kiwezi. Usolve hilo swala. Ni sawa kusolve mahesabu magumu hapo darasani. Mama, mbona unaniponda hivyo? Mama anaharibu kabisa ile binti. Kama nimuelewa, kama mama mzazi huyo kijana anasema hivyo, wewe mtoto wa kike unachosubiri ni kitu gani? Ichia. Akame mambo ya kitoto, unaita mimi mtoto? Ni chwana ngo. Na bora kwa aneo. Kwa nini unamfanyia fair huyu hani? Wewe dakaji chwara kwa hani. Kwa nini unajaribu kuniforce mimi kwake na huyu binti? Nondea. Kwa nini umeongea kimakosa? Wewe ni mwanangu na kujua jinsi ulivyo. Wewe ujijue mwenyewe. Murundero. Kama sijui mimi mwenyewe. Piksinjo. Sijui mahali pako. Acha bwana kuinterfere maisha yangu mama ina. Kwa kwaje unanichafulia kwa udem na kuingilia kwenye maisha yako wewe mtoto wewe? Onje na dige njunjunisso? Akamimi siku zote naheshimu maamuzi yako, sawa eh? Hani mambo. Usimjaji mtoto wa kike siku zote unampa tu ma. Hey, shida tu nini niaje? Unaingia kwenye mambo mengine ambayo utoyaweza wewe. Omoni. Mama mbona mimi niko sawa tu? Wala hajanifanyia vibaya bwana. Bye. Tafadhali. Bye, don't come on. Acha kabisa ya mambo mimi nakwambia. Toh? Acha. Kure. Nili je. Mai. Chesnika. Ibone to kureke jusyo. Basi hakuna shaka mtongo usiogope, tutakwenda kupiga bao 39 inafuata. Kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba usimwache mkali hapa kama uko Motown Kilimanjaro. Mtu asikubabaishe kupata movie bwana, au siwe? Ukiwa Motown Kilimanjaro, maeneo kwa Mchicha pale, karibu kabisa na langoni ba kule, au sio? Niembeni hapo kabla kabisa na Mama Mose Salon. Au ofisi ya pili inapatikana moja kwa moja hapo katika msikiti wa Kibavu, ni karibu kabisa na Motherland Motown Kilimanjaro. Hawa jamaa pia wanakodisha vyombo vya muziki. Naomba haya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba za simu ambazo unaziona hapo. Habari kwa safi kabisa mtongo. Hakuna haja hata kuhangaika. Tuko kila kona mjomba. Wanaitwa Mo Brothers Studio pamoja na kijana Sembe yule mpare OG, au sio? Sembe mchezo. Namba 38 hiyo hapo, twende 39. Karibu. Jap.